Mbali vya kisiasa wanataka viongozi na wa miungano mikuu ikiwemo Azimio la Umoja, Kenya Kwanza na One Kenya Alliance kutowaletea watu waliowateua wao na badala yake kuruhusu uchaguzi ulio huru na haki. Ibrahim Karanja sasa hivi anaungana nasi kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nakuru. Ibrahim, karibu sana kwenye yanayojiri uwanjani wako sasa. Je, mbona wananchi wa Nakuru wanalalamika? Nick, sababu kuu ya wagombea haswa, manake si wananchi wote, ni wagombea ambao wanakutana katika kikao leo hii hapa jijini Nakuru. Sababu kuu ya wao kulalamika ni kwamba wanasema viongozi wa kisiasa kutoka miungano mikuu ya kisiasa kama ulivyosema Azimio la Umoja, One Kenya Alliance na pia Kenya Kwanza wamekuwa wakiwateua viongozi ambao wanataka wachukue viti fulani, viti mbalimbali katika kaunti hii. Iwe ni kiti cha ugavana, iwe ni kiti cha useneta, iwe ni kiti cha mwakilishi wa kike au vile viti vya ubunge ambavyo vipo katika kaunti hii. Wanahisi kwamba wale wagombea wakuu, awe ni naibu wa rais William Ruto, awe ni Raila Odinga, tayari wamesha wateua viongozi ambao wangetaka wakalie viti hivyo. Na hivyo leo hii wana kikao ambacho wamefanya wagombea hawa ambao wametoka viti tofauti ama vyama tofauti vya kisiasa. Tupate tu kusikia ni kwa nini wanalalamika. Na nitaanza na mgombea wa kiti cha useneta katika kaunti hii ya Nakuru, bwana Daniel Kimani. Daniel, umekuwa ukifanya kampeni ya kiti cha useneta hapa katika kaunti ya Nakuru, haswa kwa tiketi ya chama cha UDA. Na leo hii mmefanya kikao kwamba hamtaki kulimbikiziwa viongozi. Pengine ni kipi ambacho haswa kinafanya wewe kusema kuchukua hatua kama hiyo? Asante. Kwa majina naitwa Daniel Kimani Gitau, aspiring senator Nakuru County na chama ya UDA. Juzi uliweza kuona mambo ambayo tulifanyiwa hapa Nakuru. Wakati deputy president alikuja, kupata mmoja wetu anaendosiwa. Pia Nairobi umeona juzi huyu timu wa Nyonyi, pia tumeona Azimio inasema wataenda na yeye, kumaanisha sisi ambao tuko chini ni kama hatuna say. Na ndio umeona tumekutana siku ya leo mirengo yote ambayo iko huku Nakuru, tusikizane ya kwanza Nakuru kwanza, na tusikubali kuletewa watu. Pia kwa magazeti umeona leo hata deputy president mwenye ataenda kwa Azimio atapashwa na mtu fulani. Tutaona ikienda hivyo hata Nakuru kutakuja kuharibike. So cha maana chenye tunataka kutoka hapa tumesema ni ya kwamba wananchi waachiwe wenyewe, wachagulie viongozi ambao wanahitaji wao wenyewe, lakini wasifosiwe mpe huyu. Because unaweza fosiwa mtu ambaye hana uwezo na wananchi hawamtaki, na ndio utakuta vyama vingi vitatupa viongozi ambao wanaofaa either kwa viti za independent ama hivi vyama vingine. Kimani, hebu tuweke sawa. Unasema kwamba naibu wa rais alikuwa hapa na kuweza kumuunga mkono mgombea fulani wa kiti cha useneta. Nafikiri unazungumza kuhusu mfanyabiashara Tabitha Karanja ambaye pia ni wa UDA na wewe ni mwanachama wa UDA. Kwa hivyo hatua wewe ambayo unakusudia kwamba utafuata ni ipi? Hatua ambayo mimi nitafuata ya kwanza ni kumaanisha ya kwamba wacha niende nijiuze kwa Wanjiko mwenyewe. Wanjiko ndio ako na say ya final. Huyo ni kuambiwa, aliambiwa kwa TV na kwa watu, lakini Wanjiko ndiye ako na kura ile ya mwisho. Kwa hivyo cha haja ni sisi wenyewe kama aspirant tusikufe roho, tuingie kwa wananchi, tuwauzie sera zetu waweze kutupa kura. Asante. Naomba nizungumze na Ezekiel. Ezekiel, wewe ndiye ambaye ulikuwa na wazo hili la kuwaleta wagombea pamoja. Na ni wagombea ambao wametoka vyama tofauti. Nimeona wagombea kutoka chama cha Musa Movement for Super Action. Nimeona wagombea wa chama cha UDA, wagombea wa chama cha Jubilee. Ni kipi hasa ambacho kilikusababisha wewe kuwaita hawa wagombea na kusema kwamba Nakuru mna uwezo wa kufanya viongozi wenu wenyewe? Kwa majina naitwa Ezekiel Kamau Ng'ang'a. Mimi ni kiongozi katika hii Nakuru na convener na moderator wa hiki kikao, na sababu kubwa yenye ilinifanya nilete hawa watu pamoja ilikuwa mambo ya kuona vile aspirant wanagandamizwa, ya kwamba mtu anaweza toka mahali ametoka, kama yeye ni mkubwa, for example venye deputy president alifanya kuja kuendorse watu hapa, anaendorse governor, anaendorse senator, ili hali tuko na vyama zingine, tuko na watu wengine. Yeye hastahili kuwa deputy president wa chama chake, anastahili kuwa deputy president wa nchi nzima la Kenya. Pia kuna shida moja yenye tumeiona ya kwamba wao wenyewe hawa watu wakubwa wenye kwa sasa we have labeled them as big boys, wanatumia hawa wengine wadogo. Hao wadogo wakishaenda huko chini kuuza chama, wanawatumia kuja kuendorse wengine wenye ambao hata hawajui haja ya chama ni nini. Kwa nini nasema hivi? For example, mimi ni Jubilee, na nikiwa kwa Jubilee sistahili
yule mwenye ako juu yangu kuja kunigandamiza eti sababu pengine nitasimama na chama ya Jubilee. Hapana, anastahili kuwa mimi niwe a driving force ya hicho chama, lakini nisiwe ati niko huko chini naonyeshwa nikiwa chini. Sababu nyingine yenye ilitufanya tukuja hapa mimi mwenyewe we needed an identity as Nakuru aspirants, as Nakuru people, because we are all leaders. We needed an identity that we will identify with tukiwa hapa Nakuru. Naam. Na bila shaka tuzungumza katika taarifa zetu zijazo, maana naona kuna wagombea wengine wawili tu wa mwisho wa kumbanda meza nao. Mmoja ni mgombea wa kiti cha urais bwana Oyoko na Owoko. Unagombea kiti cha urais kutoka kaunti ya Nakuru na umeungana na wagombea wengine ama wanawania viti tofauti tofauti. Ajenda yako katika mkutano huu, maana hawa wanasema kwamba hawataki kulimbikiziwa viongozi. Wewe unasema kwamba unaingia kumeonyana na Raila Odinga na William Ruto. Ajenda yako ni ipi? Ajenda yangu kwa hii mkutano au ajenda yangu kwa taifa? Kwa mkutano huu ni ya kwamba sisi watu wa Nakuru tunataka kujiunga, na mara nyingi katika siasa tumeona vita zikipiganwa ikianza Nakuru. Sisi tunasema kwamba siasa ya Nakuru na siasa ya kitaifa haitakuja kutuinfluence ili tuchukiane, because siasa itaisha lakini bado sisi tutabaki kama wakaji wa Nakuru. Kwa hivyo na pia tunataka kujiunga pamoja, tuone vile sisi tutafanya campaign pamoja kwa kuleta resources yetu pamoja, maana hatutaki ya kwamba mtu anatoka huko nje anatuchagulia kiongozi ambao akiwepo atafanya matakwa ya chama chake au fikira ya kiongozi wake bila matakwa yetu. Naam. Asanti kwa muda huo wako. Bila shaka tutazungumza zaidi na utatueleza ajenda yako ya ukua rais katika taifa hili. Na Wambua, kwa dakika moja tu ya mwisho nizungumza na Victor Ngati ambaye pia ni mgombea. Unawania kiti cha Nakuru West? Yes. Nakuru West na chama cha Musa. Yes. Ama ni Jubilee? Chama cha Musa, lakini tuta deliberate further. Lakini ajenda ya mkutano huu wa leo, jinsi ambavyo mmeleta wagombea tofauti katika kikao hiki, ni kipi ambacho mnasema kwamba mmepangwa hapo awali katika kaunti ya Nakuru? Ni madhara yapi ambayo mmeona na mlipangwa vipi? Kusema kweli, mimi ni mzaliwa wa Nakuru, na nilipokuwa nikienda shuleni na nikisoma, mambo mengi nilikuwa nikisoma bila kufunzwa, na nikaona maendeleo ambayo sikuweza kuyaona. Nikaona shida ambazo wazazi wengi walikuwa wanapitia. Nikaona kwamba kuna maendeleo nikienda kwa nchi jirani ama nikienda kwa town zingine tofauti, naona nakosa maendeleo haya Nakuru. Kwa nini? Lakini baada ya muda mrefu na pia mimi kuamua kusimama 2013 na 2017, nimefika ama nimekomaa kuelewa kwamba mambo mengi ambayo yanafanyika sio mapenzi ya watu wa Nakuru. Yanafanyika kwa sababu ni mapenzi ya wale wengine ambao sisi wenyewe tuliwaaminia bila kujua kwamba hawatafanya mapenzi yetu, watafanya mapenzi yao. Na mkutano huu wa leo, kwa vile wamekuwa wakitugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kisiasa, kwa sababu Nakuru wanasema kuna kabila zote, is cosmopolitan. Kwa hivyo vyama vyote vya kisiasa vilikuwa viko hapa. Kwa hivyo mimi nikiangalia mwenzangu namuona kama mwenye chama kingine, na nikiona mwingine kama mwenye tofauti na mimi, sisi wenyewe hatuna bargaining power. Ndio maana tumeamua tuitane sisi sote bila kufikiria ama kuzingatia vyama, iwe tunazungumza jambo kuhusu Nakuru. Jambo kuhusu Nakuru. Bila shaka Ngati tutakuwa tukizungumza zaidi katika taarifa zetu zijazo, ila asanti kwa muda wako. Umepata tu kusikia kutoka kwa baadhi ya wagombea. Mmoja anagombea kiti cha urais, Victor Ngati anagombea kiti cha ubunge katika eneo bunge la Nakuru Magharibi. Awali nilizungumza na Daniel Kimani ambaye anawania kiti cha useneta. Wote hawa wanasema kwamba ipo haja ya wakazi wa Nakuru kuruhusiwa kufanya uchaguzi wa viongozi wao wenyewe. Wanazungumza sana kuhusu hatua ile ya naibu wa rais William Ruto alipokuwa hapa wiki mbili zilizopita na kuonekana kama kumpigia debe ule mwanafanya biashara Tabitha Karanja ambaye anawania kiti cha useneta kupitia tiketi ya chama cha UDA. Bila shaka wakati watakapokuwa pia wakiweza kukubaliana ni vipi watakapokuwa wakielekea, je, watakuwa kigura vyama hivyo ambavyo vitakuwa vikipendekeza viongozi fulani? Ni jambo ambalo mtazamaji utakuwa na uhakika ya kupata kutoka hapa KTN News. Asante sana Ibrahim Karanja kutoka kaunti ya Nakuru, bila shaka kwa hiyo taarifa. Na mtazamaji, nisema kwamba hiyo taarifa ndio inatuleta kwenye kikomo kwenye sehemu ya kwanza ya yanayojiri. Umeweza kupata na habari mbalimbali. Kwa taarifa zaidi hasa kwa lugha ya Kiswahili ni mwendo wa saa 10 kwenye mbiu ya KTN. Napata mapumziko mafupi, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi. Kuanzia saa 6 tunaingia kwenye jarida, tunaangazia swala la uongozi ama wanawake na uongozi. Wageni wangu nitakuwa nawafahamisha kwa muda si mrefu. Mtazamaji usibanduke, maana kuna mengi mazuri ya kuzungumza hasa wakati ambapo